na pia akaongezea akasema, kama unaona hauwezi kukaa kwa hii serikali, unaweza jiuzulu ama unaweza resign. Mimi nataka niseme hivi, Uhuru Kenyatta na William Ruto, hawa ni watu wako kwa ndoa moja, na hiyo ndoa yao sio kwa sababu walikuwa werevu sana. William Ruto ana ruhusa ya kumwambia Uhuru Kenyatta atoke kwa ndoa, ama Uhuru Kenyatta ana ruhusa yote ya kumwambia William atoke kwa ndoa. Hiyo ndoa ilifungwa na Wakenya milioni 48. Sio, hakuna mtu alipewa, hakuna mtu aliyampoint mwingine, walipigiwa kura kwa debe moja. So mimi nataka niombe William Ruto na nataka niombe Uhuru Kenyatta ya kwamba ndoa mko naye ama uongozi mko naye katika taifa la Kenya, hamuna uwezo ama sababu yoyote ya mwingine kuambia mwingine hata unaweza jiusuru au unaweza resign. Hapana. Wale watu wanaweza kuambia siku zenu zimetosha ama ujiusuru ama resign ni wa Kenya milioni 48 ama milioni 50 wenye waliwapigia kura. So jameni, ni vizuri tuambiane ukweli. Na ya mwisho, sisi kama viongozi tunachaguliwa na wananchi. Mimi ni custodian kwa muda mfupi sana kule Kapsabet. Sina tire namba ni custodian ya Moibeni. Governor Mandago ni custodian wa Uasin Gishu. Uhuru Kenyatta na William Ruto nyinyi pia ni custodians ya Wakenya ama Kenya. Isifika mahali mtu ufikiri ama umee kiburi ufikiri Kenya imekuwa yako, ama ufikiri ama mimi nidhani sasa Kapsabet imekuwa yangu. Hapana. I'm just a custodian kwa muda mfupi, alafu Wakenya wataamua tena kama watarudia kunichagua ama wakuchagua. So tuheshimu Wakenya na tuheshimiane sisi wote. Huko zaika na mauzi. Kunguboro baadhi za wakati kuni kwenye gani, lakini yangu. Otherwise, mama jamaa na